Karibu sana katika channel Star. Katika picha hizi mbili unazoziona, picha moja hapo imepigwa na kamera Canon 6D na nyingine imepigwa na kamera ya smartphone. Unaweza ukaona jinsi gani zinavyofanana na jinsi details zilivyokuwa katika level ya professional zaidi. Na hii inadhihirisha kabisa kwamba smartphone nazo zina uwezo wa kupiga picha nzuri au video nzuri. Inategemea na uwezo wa skills alizokuwa nazo mhusika ambaye ni photographer. So ni vyema zaidi tukajifunza namna gani tunaweza tukafanya photography kwa kutumia smartphone zetu. Kama ni mara yako ya kwanza unaona video hii, jina langu naitwa Richard ama kwa wengi wananifahamu kwa jina Rich Star, na siku zote nimekuwa nikipost content zinazofundisha watu kuwa content creator wazuri, lakini pia pamoja kuwa na YouTubers wazuri, hasa kwa upande wa Tanzania. So baada ya kuangalia video hii, itakupendeza zaidi ukibonyeza button ya subscribe na tuweze kuwa pamoja nami. Ili tuweze kujifunza vizuri, lazima nikupeleke sehemu ambayo tunaweza tukajifunza vizuri na nikielezea kila kitu unanielewa. Na sehemu hiyo ni sehemu ambayo ina mazingira mazuri, ambapo mimi na rafiki yangu tutaweza kufanya photography na tutaelezea kila kipengele, kwa nini hivi, kwa nini hivi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukahakikisha kwamba kama una popcorn unakaa pembeni na popcorn, kama una maji unakunywa, kwa sababu hii safari itakuwa ni ndefu sana ya kujifunza. Na kizuri zaidi ni kwamba tutajifunza na video zitakuwa ni nyingi. Maybe kutakuwa na part 2, maybe part 3, maybe part 4. Lakini ni series ambayo ni ndefu na utaipata hapa YouTube katika channel ya Star. So kama hujasubscribe, hakikisha una subscribe kwa sababu hutaki kukosa. So tuende moja kwa moja location na tuweze kuona ni jinsi gani tunaweza kujifunza pamoja. Zungumze vitu vya msingi vitatu ambavyo unatakiwa uvizingatie. Na si tu unapofanya mobile photography, lakini pia hata unapofanya photography kwa kutumia digital camera. Vitu hivyo vya msingi, cha kwanza kabisa ni mazingira au location. Na cha pili ni kuwa na light ya kutosha, umeona. Na cha tatu ni kifaa chako ambacho unakitumia. Natumaini kila mtu atakuwa na kifaa chake, na issue ya mazingira labda nizungumzie kiufupi mazingira yanatakiwa yawe vipi na light inatakiwa iwe vipi. Kwa upande wa mazingira, hakikisha unatumia mazingira ambayo yatakufanya usitumie gears nyingi. Ninavyosema gears nyingi namaanisha vitu kama light kits. Tupenda kutumia mazingira hasa ya nje, au kama ni mazingira ya ndani, hakikisha ni mazingira ambayo yanakuwa ni safi, mazingira ambayo yana nafasi ya kutosha, lakini pia kuna vitu ambavyo vina support ile scene yako. Kwa hiyo hivyo vitu vyote nitakuonyesha na maanisha nini. Kwenye swala la light ndio kitu ambacho tunasema ni muhimu sana kwa nacho makini. Na ndio sehemu ambapo watu wengi huwa wanafeli katika swala zima la photography, sio kwenye mobile photography, kwenye photography kwa ujumla, lakini pia hata kwa upande wa videography pia watu wengi huwa wanafeli swala zima la light. Lakini nipende tu kukushauri au kukuelezea kwamba unapofanya photography au videography, kwenye light ni vitu gani vya msingi kwanza vya kuzingatia. Cha kwanza ni kushauri kwamba unapofanya photography, hakikisha kwamba unapenda kufanya location yako, yani mazingira utakayopiga yana mwanga wa kutosha, ili usitumie light nyingine. Lakini pia hakikisha unapiga picha katika muda ambao ni sahihi kufanya photography. Muda huo tunaita kitaalamu ni golden hour. Golden hour ni ule muda ambao jua linachomoza na jua linakuwa linazama, ndio muda ambao tunaita golden hour. Muda huo hata uwe na kamera ya kawaida isiyokuwa na quality sana, na kuhakikishia utapata picha nzuri na za kuvutia. Kingine kwenye swala zima la light, hakikisha light inampiga mtu kwa mbele ama inampiga mtu kwa upande wa kushoto ama kulia. Epuka kumpiga mtu picha halafu jua linakuwa liko nyuma yake. Hiyo inafanya kwamba simu yako ama kamera yako kuweza kuchukua light ya mazingira ya nyuma na kufocus light exposure. Kwa hiyo unapata mazingira yanaonekana vizuri, lakini mtu wako anakuwa ni mweusi au anakuwa haonekani vizuri. Kwa hivyo ni vitu tu vya msingi vya kuzingatia. So
bila kupoteza muda, nataka nikuonyeshe mfano wa hivi vitu. Sasa tunaenda upande wa kwanza sasa kuona jinsi gani tunavyoweza tukaanza kujifunza kupiga picha hatua kwa hatua. So hatua ya kwanza kabisa, hakikisha una app za kupigia picha, au unaweza ukatumia app inayokuja na simu, yani native app ya kamera. Lakini kabla tujaenda huko, kwanza hakikisha kwamba tunaposhika smartphone yetu hii, unaweza ukaona tunaacha fingerprints au na uchafu na vumbi kwenye hii lens ambayo ni ya simu, na hii inasababisha pia kupunguza quality, kwa sababu mafuta vumbi vina block hapa lens yetu. Kwa hiyo kabla hujaanza kufanya zoezi lako la kupiga picha, kwanza kufanya setting kwenye simu yako, hakikisha kwanza umefuta. Kwa hiyo utatumia kitambaa ama karatasi ambayo ni laini. Tumia kitu chochote ambacho ni laini ambacho kinaweza kufuta. So mimi nitatumia tissue hii. Kwa hiyo nitahakikisha nitafuta kwenye lenzi zote. Kwa kama kamera yako ina lenzi moja, ina lenzi mbili, ina lenzi tatu, basi utahakikisha unafuta vizuri kabisa ili kuhakikisha kwamba lenzi yako inakuwa ipo clean. Kwa hiyo kumbuka tumeshafuta, lakini pia tutafanya settings kwenye simu yetu ili uweze kuziona. Nikishaenda kwenye kamera, unaweza ukaona hapa, tutaenda sehemu iliyoandikwa settings. Kwa hiyo nitabonyeza juu hapa settings. Kama simu yako setting haiko hapo, basi unaweza ukaangalia ni jinsi gani unavyoweza ukaipata settings. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho nitatakiwa kukifanya ni kwamba nitaenda kwenye sehemu ya grid line. Hakikisha umeweka grid line. Pia hakikisha kama simu yako ina uwezo wa kupiga picha za high dynamic range, yani auto HDR, weka on. Hizo ndo settings za msingi za kuweka. Na kwenye sehemu nyingine labda format and advanced, kama hizi feature unaziona. Kwa mfano simu yangu ina uwezo wa kupiga raw image, utaweka ultra wide shape collection, utaweka on kama hivyo unavyoweza kuona. Na baada ya hapo sasa tunaweza tukarudi kwenye upigaji wetu wa picha. Kwa hiyo sasa hapa nitakachokifanya ni kwamba tutaanza na vitu ambavyo ni basic ili uweze kuvielewa. Sababu hii picha yetu nitataka nipige ua, nataka nipige portrait ikiwa imesimama hivi. Kwa hiyo nitabidi nishikilie mikono miwili. Epuka kushika hivi. Shikilia mikono miwili kwa sababu unahitaji ku lock focus na kuweza kupiga hivi. Kwa subject ambayo ni simple, tutaanza na ua letu. Kwa hiyo nitafungua kamera. Nikishafungua kamera, nitashikilia kama hivi, japokuwa kuna upepo hapa nilipo, lakini nitahakikisha ua langu nimelifocus vizuri, lipo katikati, na unaweza kuna mistari ya grid, nitalishikilia ili ua kama hivi ku lock focus. Muone, nitajaribu kupunguza na kuongeza, nitaona yes, hapa ni sahihi. Kwa hiyo nitapiga shot ya kwanza, click tena ya pili, click tena ya tatu. Yani piga shot nyingi kadri unavyoweza. Kwa hiyo tukija kuangalia picha yetu, unaweza ukaona ipo katikati vizuri. Hata ukitaka kucrop, ukitaka kuedit, inakuwa ni rahisi. Lakini kitu kingine cha msingi cha kuzingatia unapopiga picha, epuka, kama hii ndo subject yako, epuka kuijaza juu sana. Kwa mfano kama hivi, kuiweka juu sana hivi haitakiwi, ama kuiweka chini sana hivi haitakiwi. Unatakiwa angalau uiweke katikati. Angalia hiki chumba cha hii mistari ya grid, yani vyumba vio vimefocus katikati ya vimejaa katika ua lako au subject yako. Kwa hiyo hapa shikilia hivi kisha bonyeza mara 2 au mara 3. Then hapo utakuja kuona umepata picha yako imekaa vizuri na ua lako limejaa katikati, na hata ukizoom unaweza ukaona jinsi gani lilivyo sharp kama hivyo. So hivyo ni vitu vya msingi vya kuzingatia katika swala zima la frame subject yako. Kama ulivyoweza kuona, hii ni part 1 tu ambapo nimekuonyesha vitu vya msingi kama swala zima la kufanya framing, settings za kamera, lakini pamoja na issue nzima ya kucheza na kutime
lighting, kwa sababu kwenye swala zima la photography na videography kitu cha msingi kabisa ni swala zima la kucheza na light na kuexpose picha yako properly. Asante sana, lakini kumbuka kuangalia video nyingine ambazo nimeziposti hapa katika channel ya Star ambazo zitakusaidia, lakini subscribe, kwa sababu ukisubscribe na kuwasha notification, manake nitakapoposti part 2 utaweza kuona kwa urahisi kuliko watu wengine. Asante sana na tutane tena wakati mwingine.